Bwana Yesu Kristo akubariki. Hebu tumshangilie Bwana Yesu Kristo kwa makofi. Nyimbo nzuri, ibada nzuri. Naona Bwana Harusi na Bibi Harusi wamependeza. Amen. Mungu awapongeza kidogo kwa mkono. Bwana Yesu, Mungu wetu mkuu na mwokozi wetu. Tunayo furaha sana asubuhi ya leo kwa jinsi Mungu umetupa neema na baraka kanisani kwetu. Asante Bwana kwa ajili ya vijana hawa ambao Mungu umewapigania na leo ni siku yao ya kufunga ndoa. Bwana tunakushukuru sana kwa ajili ya vijana hawa. Tunaomba Mungu ukatubariki katika ibada hii ya harusi ya leo. Tunaomba tukakuone Bwana ukiwa pamoja na sisi. Kaseme nasi, kaseme na kila mmoja wetu, wale waliooa tangu zamani, wale ambao hawajaoa wala kuolewa, na wale ambao walioolewa zamani. Sema na kila mmoja wetu. Nami Bwana nakukaribisha, nakukaribisha wewe Bwana Yesu uje hapa na kusema nasi. Kwa jina lako Yesu Kristo Bwana wetu tuomba na kushukuru. Amen. Mwanzo moja kuanzia mstari wa 26. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kuanzia mstari wa 18, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaiteje. Kila kiumbe hai, jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliyotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyo ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye atambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Mungu anasema, kana kwamba anasema na watu wengi, fanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Jina la Bwana na libarikiwe. Na hao wote jina lao waliitwa Adamu. Sasa Mwanzo mbili tunaona kwamba Mungu akamfanya mtu akawa mtu wa mavumbi, kwa sababu mwanzo mmoja alimuumba mtu anayefanana na Mungu. Amen. Kwa sababu Mungu ni roho. Amen. Sasa Mungu alimuumba mtu ambaye ndani yake alikuwa na roho ya kike na ya kiume, alikuwa ni mwanamume na mwanamke. Amina. Mwanzo mmoja. Lakini mwanzo mbili anaona Mungu akaumba mtu kwa mfano, akamuumba kwa mavumbi ya ardhi. Akamuumba mtu kwa mavumbi ya ardhi na akampulizia pumzi yake. Kwa hiyo mtu wa kwanza akawa ni mtu wa kuonekana anayetembea. Lakini Mungu akamuumbia pia viumbe vyote vingi ili aweze kuvita majina. Lakini ikaonekana mtu huyu yuko peke yake, na Mungu akaona huyu mtu anafanya haya yote, anawapa majina wanyama, anafanya hiki na kile, lakini yuko peke yake. Ilionekana kuna upweke ambao Adamu anao, ambao hawezi kushirikiana na kiumbe kingine chochote. Kwa hiyo Mungu akamfanyia msaidizi. Sasa Mungu anasema hivi, ndoa ni ya nyumbani mwake Mungu,
ile ndoa ya kwanza kule Eden ilifanyika ilifanywa na Mungu, na Mungu mwenyewe ndiye aliidhinisha kwa kumpa Adam mke. Na Mungu alijua kwamba kama Adam atakuwa na mke tofauti na sehemu yake mwenyewe, itakuwa ni vigumu wao kuelewana, kwa sababu huwezi kuelewana na kitu kisicho cha asili yako. Vitu vya asili moja ndivyo huelewana. Kwa hiyo wanawake hawakuwepo katika uumbaji wa asili, wametokana na wanaume. Kwa hiyo kila mwanaume duniani ana mtu ambaye ni sehemu yake kabisa. Na tunapoenda kuoa tunarudisha sehemu yetu iliyopotea. Unatafuta mtu ambaye alikuwa ni sehemu yako kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu. Kwa hiyo ili kitu fulani kiweze kukaa vizuri, lazima urudishe kile kile ambacho kilitoka mahali fulani. Kwa hiyo kila mwanamume ana kazi ya kutafuta mwanamke ambaye alitoka pale, ili maisha yaendelee. Kwa sababu ukichukua mke wa mtu hamwezi kuelewana, kwa sababu asili yake ni mwili mwingine. Ukichukua mwili wa ukichukua sehemu ya mtu mwingine ukaileta kwako, hamwezi kuelewana. Watafika mahali wanaanza kukwaruzana wakati tabia moja inaumbika ili wawe mume na mke halisi. Wakati wanapovuka kwenye kile kivuli cha kutoka ujana, mimi peke yangu na tupu peke yake, wanaingia mahali pa kuwa mwili mmoja na iwe familia sasa ambayo inaishi vizuri, inaishi kwa furaha. Wanaweza kukwazana, lakini wanapokwazana hiyo haiwi mwisho wa kukwazana. Makwazo hayawezi kuendelea, kwa sababu huyu dada alitoka mahali pake, lazima atafiti kabisa. Ndio sababu kama kijana akioa asipelekewe wageni nyumbani kwake. Tuache kwanza wafike mahali waelewane kwanza. Mwanamke amsome mwanaume ni mtu aina gani, na mwanaume amsome mwanamke wake ni mtu aina gani, alafu wafika kuwa na tabia moja, waleteni wageni wote. Lakini ukapelekea mgeni mapema kabla hujajuana, mama mtu kijana akikuta mama yake yuko nyumbani pale, unamwambia mama ni nini, mbona umenuna? Anaambia yani, unajua sijani watai tangu asubuhi. Na kijana kwa sababu anapenda mama yake atasema, sasa mke wangu mambo gani anafanya, kwa sababu bado hajamuelewa mkewe. Lakini kama tumuelewa mke wake, hata mama akisema atasema mna shida, nafikiri mke wangu alikuwa na busy, alikuwa na shughuli nyingi, ngoja nikupatie mimi chai. Kama nitakula ngoja nikupe. Mke wangu hana shida, najua alikuwa busy, kwa sababu anamuelewa mkewe. Lakini kama hamuelewi mkewe, atasema ni mambo gani mke wangu anaanza kufanya. Tayari nyumba inaanza kuvurugika. Paka uishi na mtu ujue akikasirika anakuwa mweusi au mwekundu. Akikasirika anakula au anagoma. Anasema nimeshiba. Na anaenda chumbani, ndugu piga tuone, unajua tuone ndugu, ni saa ya maombi, wewe endelea tu, mimi nimechoka. Sasa kama hujamuelewa, kama hujaishi naye pamoja, huwezi kumuelewa mwenzako. Sababu kubwa ya Mungu kusababisha ndoa, Mungu aliona upweke wa Adamu, akasema si vema mtu huyu awe peke yake. Mungu akaona hapana, huyu mtu inabidi awe na msaidizi, na huyu msaidizi ni wa kufanana naye, wapatane na waishi pamoja kwa amani, kwa sababu Mungu amesema ndoa inawafanya wawili kuwa mwili mmoja. Jina la Bwana naibarikiwe. Sasa hayawezi hayo kufanyika kama watu hawa ni watu tofauti. Ndio sababu Hawa alitolewa ndani ya Adam na hafanani na Hawa, hafanani na Mungu, anafanana na Adamu kwa sababu alitoka kwa Adamu. Jina la Bwana nalibarikiwe. Tunaweza kusoma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 11, neno la Mungu linasema, maana mwanamume hakutoka katika mwanamke,
bali mwanamke katika mwanamume. Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Sasa katika ujumbe wa ile mbegu aina rithi pamoja na kapi, nabii anasema kwa maana wakati Mungu alipomtenganisha Adam, yeye alikuwa ni vyote viwili. Tunaona kwamba Adam alikuwa na roho kwanza, alikuwa ni roho kwanza. Alifanya mtu katika mfano wake mwenyewe, alimba mwanaume na mwanamke wakiwa ni roho. Amina. Amen. Amen. Na katika Mwanzo 2 alimuumba mtu kutoka katika mavumbi ya ardhi. Mtu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, Mungu ni roho. Kwa hiyo yeye ni mtu roho, ndiye alifanywa mara ya kwanza. Na alikuwa ni ali mwanamke na mwanaume, roho mbili, roho ya kike na ya kiume. Amina. Bali alipofanyika mtu mwenye mwili, mwili wa mnyama duniani, yeye anaonyesha, anamuonyesha hapa bibi harusi. Yeye hakuchukua kitu kingine kuumba kitu kingine, bali alichukua sehemu ya Adamu ile ile, ule umbaji wa asili, akatoa kwake ubavu kutoka ubavuni mwake, kisha akatoa roho ya kike kutoka kwa Adamu, akaacha roho ya kiume mle ndani. Amina. Na akaiweka katika sehemu ya kike. Bwana apewe sifa. Ndio maana mwanaume, kwa sababu roho ya kike ilitolewa kwake, ndio maana huwezi kuona wanaume wakijipodoa, wakipata rangi. Huwezi kuona wanaume wakitembea na vioo mfukoni, kwa sababu wao roho ya kike ilitolewa kwao. Maana roho ya kike ndiyo kutembea na vioo kwenye pochi. Mwanaume huwezi kutembea na kioo kwenye pochi. Huwezi kujipaka paka vitu ndani ya haisi, ndani ya magari, kwa sababu roho ya kike ilitolewa. Mungu nashukuriwe. Mwanaume yeye ni jasiri, yuko kama anavyoonekana, lakini roho iliyo ndani yake ni roho ya kiume. Na mwanaume ni jasiri. Wanawake ni roho, ni waoga na sio wajasiri, kwa sababu roho iliyo ndani ya wanawake ni roho oga, ili waweze kuwa chini ya utawala wa mwanaume. Mungu nashukuriwe. Amen. Maana kama mwanamke anaweza kusimama akahubiri injili, akasimama kwenye mimbara akahubiri, hiyo ni hali sio ya kawaida, kwa sababu mwanamke ana aibu. Hawezi kusimama mimbarani akahubiri kwa sababu ana aibu. Hawezi kufanya hivyo. Sasa ukiona anayefanya hivyo, kuna kasoro mahali fulani. Jina la Bwana na libarikiwe. Na ndio sababu hata usiku ikitokea jambo fulani, labda kuna kitu fulani kimeanguka ndani ya ukuta, mwanaume anaweza kusimama vizuri na kutoka nje mara moja na kuchunguza. Sio mwanaume anamtuma mkewe, hebu nenda dada kachungulie. Huo sio wanaume. Mwanaume anainuka, anakimbia nje na tunahasimu dada, utangulia na tochi, mimi nakuja nyuma. Wewe shika tochi, kama nipanga shika, tangulia mbele, mke wako awe nyuma, kuonyesha kwamba wewe ni jasiri, wewe ni mwanaume. Ndio sababu kama mke wako hatafika mbinguni, Mungu atakuuliza wewe mwanaume, kwa nini binti yangu hajafika mbinguni? Kwa sababu mwanamume unapaswa kumfuatilia na kumsaidia mke wako, ili aweze kuishi kulingana na neno, ili aweze kuenenda kulingana na neno, ili afike mbinguni. Amina. Jina la Bwana nalibarikiwe. Na kama hasomi neno, unapaswa kujua mke wako anasoma ujumbe, anasikiliza na sauti ya Mungu. Amina. Ili kama afanyi hayo, umsaidie katika hayo. Amina. Bwana nawabariki sana. Anasema, naam, jinsi ningetaka kufikia hapa kwa dakika chache tu. Tulikuwa na kufikia kwenye kiini cha jambo hili juu ya umama. Mnaona pale basi, wakati mwanamume anapoanza kuoa, namna ya msichana, mwanamke ambaye yeye ni zaidi ya kuangalia urembo, ni zaidi ya kuangalia hali ya nje ya huyo mwanamke unayetaka kumuoa. Unapotaka kwenda kuoa mwanamume, inabidi kuwa mwangalifu, usiangalie hali za nje. Na pia mwanamke usiangalie hali za nje. Kuna mwingine anataka mwanamume ambaye ni bausa, na analizika tu kwa bila, nataka mwanamume ambaye ni bausa.
vitu mnene kwenye kifua kikubwa. Mwingine anasema mimi nataka mwanamke mnene hivi na hivi, ana sababu zake mwenyewe. Lakini Mungu amesema ni zaidi ya kuangalia urembo. Kwa sababu kulikuwa na mtu katika Israeli aliitwa Ahabu. Ahabu, kulikuwa na wadada waaminio wa Israeli. Ilionekana hakuna ambaye angemfaa kulingana na kuona kwake. Akaona akachukue mwanamke kwa mataifa. Mwanamke asiyeamini, Yezebeli. Alipoleta yule mwanamke katika nyumba yake, ikamletea shida na hata kufa. Nabii anasema mahali fulani kwamba mwanamume anayemchagua mwanamke na anayemchagua mwanamke na kumchukua mwanamke ambaye anajua kwamba hafai kuwa mume wake, kuwa mke wake mzuri, au mwanamke anayemkubali mwanamume ambaye anajua hafai kuwa mume wake mzuri, amejiondoa kwenye neema. Utakuwa na shida safarini na matatizo ya kila aina, kwa sababu baada ya maisha kuanza, huyo mwanamume maisha aliyokuwa ameyazoea huko mabaya yataendelea katika maisha yenu. Ndio sababu tunawaonya vijana, msizoee maisha yasiyofaa, mwala msiyakaribie, kwa sababu kuoa au kuolewa hakukupi roho mpya. Kama ulizoea kuchepuka, kama ulizoea kuishi vibaya, unapoenda kuoa haupati roho mpya. Usizoeze mwili wako katika mambo mabaya, kwa sababu yatakuathiri utakapokuwa una familia. Ndio sababu Mungu anataka wanaomwamini, tunaomwamini kudumu kwa maisha matakatifu yanayompendeza Mungu, ili tuzoeze miili yetu katika mambo mema. Jina la Bwana libarikiwe. Ndoa nyingi zinavunjika, na vurugu nyingi zinaendelea katika maisha ya ndoa, kwa sababu ya mazoea waliokuwa wameyazoea vijana. Tunapoenda kuoa, si kuangalia tu urembo, useme huyu mtu ni mzuri sana, yaani piga hua, lazima nimuoe. Unaweza kaoa na watu watakusifia, lakini uko ndani moto unawaka. Ukitaka kurudi nyumbani, unaweza kupiga mahesabu. Ninaingiaje nyumbani? Nitapokelewaje nyumbani? Wakati nyumbani ni mahali ambapo panapaswa pale ni kimbilio. Wakati unapata shida kokote kule, unakuwa na wazo moja, niingie nyumbani kwangu, ndio mahali pa pumziko. Jina la Bwana nalibarikiwe. Mke anapaswa, mume wake kama aliondoka asubuhi ameingia ofisini kwake, anaangalia muda umekaribia, ni masaa ya mume wangu kurudi nyumbani. Anafurahi na kujiandaa kumpokea mume wake. Sio anaanza kuwaza, sijui leo anakuja na jambo gani. Sijui leo atakuja na hali gani. Maana jana, hali aliyokuwa nayo jana, sielewi. Leo sijui atanitusi, sijui itakuwaje. Kwa sababu mambo hayo yanaendelea katika maisha ya wanadamu. Maana hatuko mbinguni, tuko duniani. Jina la Bwana nalibarikiwe. Kwa hivyo yale mazoea ambayo umezoea, umezoeza hali zako, hali zozote ambazo hazifai, hatupaswi kuzoeza maisha yetu, mili yetu katika mambo hayo. Ndio maana Paulo alisema mahali fulani kwamba mambo tuliyotenda ya mataifa yatosha. Tugeuke sasa, tumzalie Mungu matunda. Tusizalie dhambi matunda. Kuna wakati tumezalia dhambi matunda. Sasa ni wakati wa kukomesha kuzalia dhambi matunda. Ni wakati wa kuzalia roho na kuzalia Mungu matunda, matunda yaliyo mema. Amen. Matunda yaliyo safi. Amen. Hata vijana ambao hawajaoa au kuolewa wawe na mfano kwamba kwa kweli kwa maisha haya ya ndoa inaonekana maisha ya ndoa ni mazuri sana. Mtu akioa vizuri, akaolewa vizuri, maisha yake yana baraka. Nabii anasema hauna budi kupata mtu fulani ambaye nafsi yake na mwili vimeunganishwa pamoja. Mtu atakaye kuwa rafiki yako na mwenzio kweli kweli, atakaye kaa pamoja nawe katika heri na shari. Yaani kuoa au kuolewa ni kupata mtu ambaye hata wakati watu wote wamekuacha, wanadamu, baba yako amekuacha, mama yako amekuacha, watoto wako amekuacha,
huyo unabatana naye. Naam, ni jambo nzito sana tunapoenda kuchagua mke. Ni jambo nzito, sio jambo la kuchukua kijuujuu kwamba kwa sababu nimeona nazeeka ngoja tu nioe. Au basi mimi bwana ninaona mimi mwanamke nazeeka na muda mrefu nimesubiri mwanamume wa kunioa simpati. Yoyote atakayekuja huyo huyo utakuwa unajifungia kitanzi mwenyewe. Utafika bali utasema ni heri ningejua. Na heri hiyo isingesaidia. Ukienda kwa mchungaji atakwambia tu pole dada. Alafu anasema kuna lingine. Unasema nilikuwa nataka tu unishauri. Ushauri ni kwamba usiachane naye mpaka kifo kitakapowatenganisha. Na pili usimuue ili upate ruhusa. Alafu mkiwa anasema kuna lingine. Ni hiyo tu mchungaji unaondoka. Lakini kuna wakati fulani naweza kukuta baba anaegemea upande wa watoto, anamwacha mke wake upande ule. Mwanamume yoyote ambaye hawezi kumtetea mkewe hapaswi kumuoa. Na ndio maana Bwana Yesu aliacha mbingu. Amen. Akaja msalabani, akasema haiwezekani. Bibi harusi wangu akae pale akiwa hana tumaini. Hana uzima. Amekata tamaa, hana jambo lolote la kumsaidia. Akaacha mbingu, akafanyika mwanadamu, akaja msalabani, akalipa gharama ya dhambi, akamtetea mke wake, bibi harusi wake, akamrudisha kwa mtakatifu. Lakini unapokaa upande na kumsukumiza mkeo na kumsukumiza mkeo upande ule, hujui unachofanya. Upashe kumuoa mwanamke ambaye huwezi kumtetea. Anasema ni jambo zito sana tunapoenda kuchagua mke mwanamume, maana nadhiri hapa ni hata kifo kitakapotutenganisha. Chochote kitakachompata safarini maishani mwako itabidi kusimama na kumtetea. Mungu nashukuriwe. Hivyo ndivyo inavyotupasa kuiweka. Anasema hivyo ndivyo inavyopasa kuiweka, kuikazia kwamba kuoa sio jambo la mchezo. Kuolewa sio jambo la mchezo. Mungu nashukuriwe. Anasema nawe unaweka nadhiri hiyo mbele za Mungu, ambapo ni mauti tu yatakayowatenganisha. Watu wamekuwa wakatili sana hata makanisani. Hata makanisani watu wamekuwa wakatili sana. Mtu anafanya kitu cha ajabu mpaka unashika kichwa, unasema mbona hii hata kwa mataifa hakuna. Mambo yanatendeka, wanawake wanafanyia vitu vibaya, wanaume pia wanafanyia vitu vibaya, mpaka unashangaa. Wachungaji wanaumwa sana pressure na sukari kwa sababu ya mambo ambayo hayabebeki. Unafika mahali unaambiwa jambo mpaka unaiona dunia inazunguka, unasikia kizunguzungu kwa sababu mambo ambayo yanafanyika miongoni mwa waamini hayapasi hata kutajwa. Mungu natusaidie. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Shalom. Shalom. Kwa hivyo ndugu dada, unapaswa kuwa mwangalifu sana kwa yale unayoyafanya. Jina la Bwana nalibarikiwe. Mwanamume yampasa kufikiria na kuomba kabla hajajichagulia mke. Yampasa kuomba sana. Tunaona ya kwamba kama mwanamume aliomba na mwanamke akaomba juu ya jambo hilo, sio kutazama macho marembo na kutazama mabega makubwa yenye nguvu ama vitu kama hivyo ama umaridadi mwingine wa ulimwengu, bali wangemtazama Mungu na kusema, Mungu, huu ndio mpango wako. Sio kuangalia huyu mtu ni mfanya biashara mkubwa ana hela, kwa hiyo mimi huyu siwezi kumwambia hapana, lazima nimwambie ndio, kwa sababu yuko vizuri. Tunaishi wakati wa hatari sana. Mungu natusaidie. Na kama tungechunguza kwa makini tuliokuwa tukitenda tulipokuwa tunaenda kuoana, kama tungechunguza kwa makini tulipokuwa tunaenda kuchagua wake zetu na bwana zetu, kama tungechunguza vizuri, mwanamume yampasa kuomba kwa bidii sana, kwa maana anaweza kuangamiza maisha yake yote. Kumbuka nadhiri ni hata kifo kitakapo watenganisha. Naye angeweza kuangamiza maisha yake kwa kuchagua vibaya. Bali kama anajua anachagua vibaya na anaoa mwanamke ambaye
anajua kabisa huyu hastahili kuwa mkewe. Naye na mwanamke naye anaona huyu hastahili kuwa mumewe. Lakini anasema haizuru, mimi ninachotaka ni kuolewa. Hilo liko salaki. Amen. Ndio sababu unapaswa kuchunguza huyu mtu ni Mkristo? Ni mwaminio? Ni Mkristo huyu ndugu? Huyu dada ni Mkristo? Kwa sababu ukifanya vinginevyo itakuingiza kwenye shida. Unaweza kaona nyumba imepauliwa vizuri sana. Na watu wanatoka hapo mlangoni wameshikana mikono, lakini huko ndani moto unawaka. Moto unawaka na kila mtu ana chumba chake. Na ana jiko lake. Kila mtu ana jiko lake na ana chumba chake. Na vyombo vimegawanywa huko ndani. Lakini wanakuja kanisani. Kabisa kabisa. Niliona hayo mambo. Wanakuja kanisani, dada ana jiko lake. Ndugu ana jiko lake. Siku ndugu ameona amechoka anakuja na kitu kizuri labda nyama na mbia dada naomba basi upike alafu tutagawana baada ya kupika. Kwa sababu dada hana nyama anasema basi hamna shida. Lete nipike. Wakisha pika wanagawana mmoja kwenye kona ile mwingine kwenye kona ile. Katika message sizungumzi mambo yaliyoingia message. Nazungumza mambo ambayo yako kwenye message. Paka unashangaa unafika mahali kichwa kinauma unasema haya mambo hata kwa mataifa hakuna lakini yapo kwenye message. Amina. Sasa kama umeolewa na mtu ambaye amepata amehesabiwa haki kwa imani lakini ile damu haijamtakasa, kwa hiyo ukorofi wote wa familia yao pengine kama wana tabia yote kule kwao uko ndani ya mtu huyo. Kama ni mwanamke hali zote za kwao ziko ndani ya mtu huyo ambazo hazifai. Sasa unapounganika naye kuwa mkeo au kuwa mumeo, inawezekana mtu huyo akatembea mbali fulani zile hali zikijificha, lakini atakapokuzoea, mtakapozoeana, mambo yanaanza kujitokeza. Ndio hapo unaanza mambo yanaanza kubadilika, tabia zinaanza kujionyesha ambazo hujawahi kuanzia. Paka unaanza kusema mbona simuelewi huyu ndugu, mbona ndugu sikuelewi. Anasema unielewi nini? Unielewi nini mke wangu? Unielewi nini? Nielewe hivyo hivyo, hivyo ndivyo nilivyo. Ulikuwa unijui? Lakini kama tumeoshwa, ndugu ameoshwa kwa damu ya mwanakondoo, dada ameoshwa kwa damu ya mwanakondoo, kama wanadamu tunaweza tukawa na heri na heri na shari zetu, lakini kila wakati tunapotoka nje ya mstari roho haachi kutuonya. Amina. Roho haachi kutuhukumu. Amina. Hata kabla hujafanya, hata kabla hujatenda, hata kabla hujafanya jambo fulani, roho anakuhukumu. Amina. Kwa nini? Mungu anashughulika na wewe kutoka ndani. Amina. Sasa anasema unaposema mimi naolewa na huyu au namoa haizuru, hilo ni kosa lako. Mwanamke akimchukua mwanaume naye anajua kwamba anajua kwamba hafai kuwa mumewe, basi hilo ni kosa lake baada ya kujua yaliyo kweli na yasiyo kweli. Kwa hiyo usifanye hivyo, hata usiseme huyu nitamrekebisha polepole, ngoja nimuoe niendelee kumrekebisha. Wewe ni mwokozi, Mungu anatusaidia. Na nabii anazungumza sema hapo ndipo wanaume wengi wanafanya makosa. Hapo ndipo wanawake wengi wanafanya makosa, wanaona kasoro kwa ndugu yule, wanaona kasoro kwa dada yule ambazo hazieleweki. Anasema mimi namchukua hivyo hivyo, nitaendelea kumrekebisha. Nabii anauliza, wewe ni mwokozi? Mungu nashukuriwe. Kwa nini? Kwa sababu wewe huwezi kumbadilisha mtu. Inahitaji Mungu ambadilishe mtu. Tunamhitaji Roho wa Mungu miongoni mwetu atubadilishe kila mmoja wetu. Jina la Bwana na libarikiwe. Anasema kwa hiyo usifanye hayo hata utakapoomba kwa bidii kabisa. Jina la Bwana na libarikiwe. Pia mwanamke ambaye atamchagua pia mwanamke ambaye mwanamume atamchagua huonyesha anayonuia maishani na tabia yake. Kama mwanamume akichagua mwanamke asiyefaa, inaonyesha tabia yake na kile anachojifunganisha nacho kinaonyesha kilicho ndani yake kweli. Mwanamke huonyesha kilicho ndani ya mwanamume anapomchukua kuwa mkewe. Mwanamke huonyesha kilicho ndani ya mwanamume anapomchagua kuwa mkewe. Inaonyesha kilicho ndani yake
haijalishi mtu huyo anasema nini kule nje, tazama anachooa. Ahabu alikuwa ni Mwisraeli. Mungu nashukuriwa. Na lakini alipoenda kuoa alioa mwanamke Yezebeli aliyekuwa na roho za kila aina, na hata alipokuja katika ufalme wa Ahabu akawa anajaribu kuwafanya Waisraeli waabudu miungu wakati wao walikuwa na Mungu wa kweli. Na jambo hilo Ahabu alipuuzia, alifikiri angembadilisha, lakini alilipuuzia kule mwanzo kwa sababu alijua Mungu amesema usioe wasio wa Israeli. Lakini akafikiri angembadilisha. Sasa yule mwanamke alipokuja alikuwa na nguvu zaidi ya Ahabu. Hatimaye Ahabu akaingia kwenye shida. Kwa hiyo kile unachooa inaonyesha miradi yako ya mbele itakuwaje. Mke mwema ni uti wa mgongo wa familia. Amen. Sisi tulipata hilo. Mke mwema ni uti wa mgongo wa familia. Ndugu, ukioa mke asiyefaa umekwisha. Na dada, ukioa na mwanaume asiyefaa umekwisha. Mungu natusaidie. Mwanamke ni uti wa mgongo wa familia. Mwanamke ana jukumu kubwa katika familia. Maangamizi yoyote ya familia yanaanzia kwa mama. Mafanikio yoyote ya familia huanzia kwa mama. Ndiyo sababu Misali nasema, Misali 18:22 inasema hivi, apataye mke apata kitu chema. Yaani mke ni kitu chema. Kama kuna kitu chema ambacho Mungu aliwahi kumpa mwanadamu baada ya kumpa uzima wa milele, baada ya kumpa Roho Mtakatifu, zawadi, gift, baraka ambayo Mungu humpa mwanamume baada ya kumpa Roho Mtakatifu ni mke mwema. Amen. Na kuanzia hapo ndugu, una furaha maishani mwako. Amen. Haijalishi mtapitia magumu ya aina gani. Jina la Bwana nalibarikiwe. Amina. Mungu, kwa sababu mke ni mke mwema, anakaa kwenye nafasi yake kama mama. Mambo yataendelea vizuri. Haijalishi mambo yako yamevurugika kiasi gani. Lakini kwa sababu mke ni una mke mwema, mambo yote yataendelea vizuri. Amina. Jina la Bwana nalibarikiwe. Amen, amen. Tunalipata hilo? Amina. Sasa anasema maskini mama hapa asubuhi ya leo ambao mmekuwa mama halisi. Nami najua kuna wengi wenu, nadhani kila mmoja wenu. Hebu niwaambieni jambo fulani. Mungu awabariki ninyi akina mama. Ninyi ndio injili ya tano. Nafikiri ninyi ni injili ya tano. Hebu niwaambieni jambo fulani sasa kwa ajili ya watoto wenu, jambo dogo tu. Maana anasema hivi, kumbuka wakati Musa alipokuwa mvulana mdogo, mamaye ndiye aliyempa mawaidha. Mamaye, mama mtaua ndiye aliyemshika mtoto Musa magotini mwake, akasema Musa, akamfundisha kila kitu. Yeye alikuwa ni mwalimu wake wa kwanza. Mama alikuwa mwalimu wake hasa chini ya Farao. Ndipo sasa akasema mambo haya, akasema Musa, siku moja utawakomboa wana Israeli. Maana Musa alikuwa ajui kwamba wao ni watumwa. Lakini mama, malezi ya mama ndiye alimfundisha Musa kwamba Musa, wewe uko katika nyumba ya Farao. Ni kwamba ilitokea hivi na hivi. Wewe ni Mwisraeli, wewe ni Mwebrania. Kwa hiyo unapokuwa katika hiyo nyumba, wewe kuwa ukijua wewe ni Mwebrania. Na ninaamini kupitia wewe, kwa sababu tayari umeingia katika ufalme ambao umetoka sisi chini ya utawala. Ninaamini ya kwamba kuna siku moja kupitia wewe utafanya mapinduzi. Amen. Na kutakuwa na ukombozi katika Israeli. Amen. Kulikuweko na mama mwingine aliitwa Herodia. Alimfundisha binti yake kucheza dansi na kurukaruka. Mama huyo alimfundisha binti yake kucheza dansi na kurukaruka. Alitaka yeye apendwe na watu wengi. Ndipo akacheza mbele ya mfalme, kisha akataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Hayo yote ni mafundisho ya mama. Huyu Musa alifundishwa na mama ajiweke mtakatifu ili Mungu amtumie kuleta ukombozi kwa Israeli. Amina. Huyu mwingine naye Mungu mama yake akamfundisha awe mburudishaji wa watu ili apendwe na watu. Mama akiwaza kwamba labda akipendwa na watu ndio mafanikio.
Na timaye akaja kacheza mbele ya watu na akaulizwa azawadiwe nini. Akaambiwa hata ufalme ukiutaka, nusu ya ufalme unapewa. Lakini akataka kichwa cha Yohana nabii wa Mungu. Yote hayo ni mafundisho kutoka kwa mama. Ukiwa na mama asiyefaa, familia yako inaweza kuharibika. Kwa hiyo mwanamume ambaye unatakia familia yako baraka, unatakia familia yako inayokuja mema, unayotakia familia yako mafanikio inayokuja, inabidi uanze na mama mwema. Amen. Anasema, na tuna rekodi ya watu 70 wa ukoo wake huyo Herodia. Msichana huyo aliyecheza mbele ya binti, aliyecheza huyo binti Herodia, alicheza mbele ya Herode. Watu 70 wa ukoo wake aidha walikufa wakiwa malaya na walionyongwa kwa sababu ya kitendo hicho. Amechagua nabii wa Mungu wao. Laana ikamfuata. Kwa hiyo malezi ya mama yanaweza kuleta baraka kwa watoto. Yanaweza kuleta baraka au laana. Mungu natusaidie. Kwa hivyo mke ni jambo ambalo halipaswi kukurupuka. Mungu natusaidie. Mke ni msaidizi. Tunaona wakati Musa alipokusahau kumtahiri mtoto wake kwa sababu ya shughuli nyingi na nini, mke wake alipoona Musa anaingia shidani, alimuokoa Musa kwa kumtahiri mke wake, alimsaidia kwa kumtahiri mtoto wake. Mke wa Musa akamtahiri mtoto wake na malaika akamwachia Musa, na Musa alikuwa anakufa. Na kama sio yule mama, Musa alikuwa anakufa. Lakini kwa hiyo mama akafanya wokovu, akamsaidia Musa ili Mungu amwachie, ili Mungu amponye. Na kuna watu unaweza kuolewa na ndugu haamini kutoa fungu la kumi, haamini kutoa sadaka. Amen. Lakini ukiwa mke nyumbani ukajua, unapaswa kujua huyu mwanamume anatoa fungu la kumi au hatoi, na mume naye anachunguza huyu mwanamke anatoa fungu la kumi na sadaka au hatoi, unamsaidia. Unamwambia ndugu, unajua neno la Mungu linasema ni laana. Ni laana kuto kutoa sadaka, kuto kutoa fungu la kumi. Unamsaidia kwa mambo ya kiroho. Biblia inasema heri wawili kuliko mmoja. Amen. Mmoja akiwa na shida, mwenzake atamsaidia. Mungu nawabariki sana. Amen. Shalom. Shalom. Unaweza ukawa kuna mahali umepitiwa, dada akakwambia ndugu, hapana, ili jambo naona kulingana na neno, jinsi ambavyo tumesoma katika neno, sidhani kama liko hivi. Hebu tuchunguze vizuri pamoja. Sawa. Akakusaidia. Amen. Na usimwambie kwamba umekuwa mhubiri. Wewe dada umekuwa mhubiri. Hapana ndugu, umepitiwa kama binadamu. Dada amekukumbusha. Amen. Si kwamba anakuhubiria. Kwamba sasa wewe dada umeshajua, hebu chukua Biblia sasa. Simama hapo tuhubirie. Hapana, unamwambia dada nakushukuru sana. Nakushukuru Mungu akunipa mke wa namna hii. Amen. Kwa sababu laana haitakanyaga nyumbani kwangu. Amen. Wakolosai 3 kuanzia mstari wa 12 hadi wa 19 neno la Mungu linasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, na mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Amen. Sisi ni wateule wa Mungu. Amen. Vijana wetu tunaamini ni wateule wa Mungu. Amen. Katika maisha yenu kunaweza kufika mahali ambapo hamuelewani. Kuna jambo hili na kuna jambo fulani limetokea hapa na pale. Kumbukeni kwamba ninyi ni wateule wa Mungu. Jivikeni moyo wa rehema, utu wenu, unyenyekevu, pole na uvumilivu. Mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, na ninyi vivyo hivyo. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndio mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo nalikae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwendea Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa vijana wanapooa, kila mmoja huwa na tabia fulani na mawazo fulani. Sasa wanatakiwa yavunje hayo yote, kila mmoja ya kwake, waunde tabia moja itakayowafanya kuwa mume na mke halisi, kutimiza neno linalosema kuachana na wazazi, kuambatana na mke wako na kuwa mwili mmoja. Mungu na atubariki sana. Amina. Siamini kuanzia para ya 306 mpaka 309. Sasa siamini katika maisha machafu kati ya Pentekoste. Siamini katika maisha machafu. Na kuna maisha machafu miongoni mwa waaminio ni wa Pentekoste, katika wa Pentekoste. Siamini, nani anasema siamini? Siamini watu wa utakatifu kama wanaweza kuwa na maisha mabaya. Ingawa wameoana, wengine wameoana, lakini wana maisha mabaya. Huyu anaishi hivi, yule anaishi vile. Siamini hilo. La Bwana. Baadhi ya mambo anasema kuna baadhi ya mambo haya ya kuogofya miongoni mwa watu. Mimi huja wakati mwingine, anasema wakati mwingine ninayapata mambo hayo kwa upambanuzi. Napata mambo kwa upambanuzi yaliyojificha katika ndoa. Anasema najisikia kama ningeliwapandisha gotini mwangu na kuwapa injili kidogo ianzishayo msisimko wa uhai. Lo, na nina kumuona mwanamume ambaye angemchukua mkewe mpendwa na mchafu na mtoko wa uadilifu. Mwafahamu ninalomaanisha? Nafikiri ya kupasa uaibike kama mtu wa Mungu kufanya mambo yasiyofaa. Anasema mwanamume na mwanamke, wewe unapaswa kuwa mume na kuwa mpenzi kwa mwenzako. Mheshimu kama ulivyomheshimu daima hapo mwanzo mlipoanza maisha. Usivijali hivi baadhi ya vitabu vya kizinzi na mambo mnayoyasoma na upuuzi huu wote na vitu kama hivyo ambavyo watu wanavisoma alafu wanavipeleka nyumbani. Amelipata hilo kwa ono, kwa upambanuzi. Ambapo ndugu, leo kama Mungu ataleta upambanuzi, kuna mambo yanaweza kuonekana miongoni mwetu hapa na tujaribu kuyajua kama yapo, wala hatuwezi kuamini kama yapo, lakini upambanuzi unakamata tabia za namna hiyo. Kuna watu wanaangalia video, wanaangalia picha, alafu wanaleta mambo hayo katika ndoa nyumbani mwao. Na pia nasema hayo mambo hayafai, na siamini kama watakatifu wana tabia za namna hii. Katika ujumbe wa sikukuu ya mama, nabii anasema aina ya picha unazoziangalia, aina ya vitabu unavyovisoma huumba tabia yako, na tabia hiyo huenda nyumbani kwako. Amina. Mungu natusaidie. Amen. Ndugu dada, wokovu si hadharani tu, hata na gizani pia. Yale ambayo tunapaswa kuishi kufanya huko ndani ambako hakuna mtu mwingine anatuona, tunapaswa tuwe na maisha safi, maisha mazuri. Tunaishi katika kizazi kiovu. Amen. Jina la Bwana libariki. Amen. Anasema ondoweni upuuzi huo mawazoni mwenu, ondoweni upuuzi huo. Biblia inasema usiache hata usemi mmoja mchafu utoke kinywani mwako unapokiri utaua. Amen. Amen. Jina la Bwana nalibarikiwe. Amina. Ndugu, mtendee maskini mkeo kama mpenzi maisha yako yote. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Kama pengine mna umri wa miaka 60, uwe tu hivyo, uwe mpenzi kwake, baba mzuri, mama mzuri. Uwe hivyo mpenzi, mwanaume shujaa, kumbuka ndivyo ulivyo. Sasa sikiliza. Usijaribu yoyote ya mambo haya mapya yaliyokuja kwenye mitandao. Nabii anasema usijaribu mambo yote haya mambo mapya yaliyokuja. Usijaribu kupeleka nyumbani kwako. Amen. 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 Tuko pamoja ndugu. Amen. Ndoa inashughulikia wanaenda kuoana leo na waliooa siku nyingi. Hata kama una miaka 60. Kweli. Pepo ni yule yule, anampagaa mzee, anampagaa kijana, anampagaa mtoto. Kweli.
Mungu natusaidie. Amina. Usiyalete nyumbani kwako. Nami najua kuwa ninaongea. Na uwe mume, ndugu halisi, Mkristo halisi. Najua hilo linawezekana kwa namna fulani. Ninyi ni watoto wangu, ndio maana naongea hivi. Amina. Haleluya. Mungu nashukuriwe. Tu watoto wa Mungu. Mungu alisema ni wapendao, nitawakemea na kuwarudi. Amina. Kwa hiyo sisi tukiwa watoto wa Mungu, hatuwezi kuachwa katika makosa. Amina. Kwa sababu Mungu ameahidi kujipatia kanisa safi, lisilo na doa, lisilo na wa, linalofaa kwenda mbinguni. Wakati mbinguni kumeenda kuandaliwa, Bwana alisema ninaenda kuandalia makao ili nige niwakaribishe kwangu, ili nilipo nanyi muwepo. Alipoenda kuandaa makao, akatuma ujumbe duniani kuandaa watu watakaofaa kwenda kwenye makao ya kimbinguni, ili wafae kuingia kule mbinguni, maana ni kutakatifu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Anasema ninyi ni watoto wangu. Nina haki ya kuambia yale ninayotaka kuambia ninyi, maana ninyi mwa watoto wangu. Amen. Ninyi mwa watoto wangu, ishini ipasavyo. Haleluya. Amen. Bwana nawabariki sana. Tuna furaha. Amen. Tumshangilie Bwana. Amen.